Tunatamani tuangalie kuhusu mambo lakini kuelewa mambo ili leo tumwalike ndani aje atutakatifuze. Kumbuka mambo takatifu ni mtakatifu. Yeye ndiye anayetakatifuza, yeye ndiye anayepatia nafsi uhai. Mwanadamu anapokea kinachoitwa baptism in the Holy Spirit, kubatizwa Roho Mtakatifu ni kukubali Roho Mtakatifu apenye, sio mwili tu, bali apenye kwenye nafsi zetu na roho zetu. Akae ndani roho wako na Mungu wewe kitu kimoja, iwe ni Roho Mtakatifu anayetawala. Akiwa ndani mwako, ndiye anafanya nafsi yako mpya na anafanya mili yetu pia iweze kumtii yeye. Sio mili yetu pekee sisi, bali ndio roho anayetawala wewe. Aliye ndani ni anayetawala. Kama roho wa Mungu amekaa ndani mwako kwa nafsi yako, basi wewe ni mtoto wa Mungu. Kama roho wa shetani kama maji ndio yanafanya watu wa Kristo. Kila mmoja mwanadamu angekuwa nani
Mkristo kwa maana tukubariki kila wakati, sio mali. Anasema tubuni. Kwa nini wanatubu? Kwa sababu wametambua njia zao haziendani na njia za Mungu. Wametambua mila zao zingine, tamaduni zingine sio za kimungu, ndio maana wanatubu. Wametambua njia zao ziko sawa. Wametambua mili yao si hekalu la Mungu. Ndio maana wanatubu, vilivyo ndani viondolewe, visima vifanywe upya kwa damu ya mwana kondoo. Wanatubu na maji yanamwagiwa kwa ubatizo kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, ishara ya kwamba wametakaswa. Baada ya hivyo kuna kitu kinafanyika. Hicho kitu kinachofanyika ndicho kinakufanya uwe Mkristo, sio mali. Sio mali inakufanya uwe Mkristo. Hebu naomba usome tena alafu angalishe. Usikilize, baada ya kusamehewa dhambi kuna kitu kinaongezeka. Hicho ndicho muhimu kuliko mengine yote. Tubuni. Anza tubuni. Basi watu waliposikia hayo walichomwa moyo, wakawauliza Petro na wale mitume wenzake, ndugu zetu, tufanye nini? Petro akajibu, tubuni na kila mmoja wenu abatizwe kwa jina la Yesu Kristo ili mpate kuondolewa dhambi zenu na kupokea ile ahadi ya Roho Mtakatifu. Na kupokea ile ahadi ya Roho Mtakatifu ambayo iliahidiwa watu walioko mbali. Ahadi ambayo watu wote waliahidiwa, kila mwenye mwili anapaswa kupewa Roho Mtakatifu. So baada ya kufanya toba na kubatizwa, hiyo ahadi ya Mungu. Ahadi ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anapoingia ndani, yeye anakufanya kuwa kiumbe kipya. Yeye anafanya mambo ya kubadilika. Usipokubali ingie ndani, hawezi kubadilisha. Sababu kwa uokovu wa matendo, bali kwa uokovu wa kweli. Yesu amekamilisha sadaka. Amepatia njia ya kufanyika watoto wa Mungu. Ni kwa toba ya kweli. Na hata leo tunapaswa kufanya tena. Lazima ufanye toba ya kweli. Visima hivyo vichimbwi kwa madenge, hii masululu, haichimbwi kwa vitu vya kibria, vinachimbwa kiroho, na kiroho ni kwenye toba ya kweli, kwalika ndio tubuni. Na hivi ndivyo ulivyofanyika Kristo kama una baba. Kwa imani yako mwenyewe ama imani ya mama yako au baba yako mtakatifu chako. Walikiri ya kwamba wanayofanya si sawa. Wamemkiri Yesu kama Bwana. Wamemkiri Yesu kama Mwokozi. Wamefanya toba, kukabatizwa. Ndio kufanyika Mkristo kwa maana Roho Mtakatifu anakuja ndani. Unaitwa Mkristo kwa sababu unabeba Roho wa Kristo. Hauitwi Mkristo kwa ajili ya mali. Roho wa Kristo anakuwa ndani, mambo yanabadilika. Ukisoma Warumi 8:9. Warumi 8:9. Ndio tunaona Mkristo ni nani. Huyu aliye na Roho wa Kristo ni nani? Warumi 8:9. Ndio tunaona huyu anayeitwa Kristo ni nani. Ndio tunaona tofauti ya Kristo na mtu wa dunia. Na mpagani. Na mtu asiyejua Mungu. Kama Roho wa Mungu kweli yuko ndani yetu, mambo yatakuwa ni tofauti. Sasa inaposomwa, naomba ujiulize, kama Roho wa Mungu yuko ndani yako kweli kama hayo. Sikiliza Mungu anasema nini. Warumi 8:9. Warumi 8:9. Lakini nyinyi hamuishi kufuatana na matakwa ya mwili, bali kufuatana na matakwa ya Roho. Ikiwa Roho wa Mungu anaishi ndani yenu. Ikiwa Roho wa Mungu anaishi ndani mwako na ndani mwangu, hatuishi tena kufuatana na matakwa ya mwili, bali tunaishi kufuatana na matakwa ya Roho. Huyo akija ndani ya nafsi yetu, akae ndani, yeye ni anayetuongoza, yeye
Kila tu ndio anapenda kusema sijui kilicho sijui ni wapi kwa wazi leo utajua kama mgonjwa utajua leo utajua nani yuko ndani sasa utafanya uamuzi unataka nani abaki ndani ya hii hebu malizia eh. Yoyote asiye na roho wa Mungu, huyo hana kitambulisho cha watoto wa Mungu. Haikusema maji. Wakristo wengi wamebaki mimi ni batizwa na mzungu, baki na mzungu wako. Mimi ni batizwa mwaka gani? Niliokoka na hiyo wokovu ni kubaki na roho wa Mungu na ni wako. Na roho wa Mungu akuwa ndani, hauongozwi na mwili, unaongozwa na roho. Hauwezi kuwa na roho kimechafuka. Kama roho yuko ndani mwetu, matendo ni dalili. Twende kwa Galatia 5. Serikali inafanya kibao, mzee kibao. Tumeisha.
Je, Roho anatembea na Roho katika hali ya mwingine? Tunaongozwa na Roho yupi? Na ni tamaa zao. Hebu wakubali wale ambao wanaongea. Amshi nyingine, apeka kwako. Ndio kwa nini? Ndio kwa nini kwa sababu wa sababu wa kama umetaka kukubalika. Ni tutafute Roho Mtakatifu atuongoze, sio kuongozwa na njia za dunia. Endelea. Kama mkiongozwa na Roho, basi hamko tena chini ya sheria. Kama mkiongozwa na Roho, hamko tena chini ya sheria. Ndio maana tunasema hatuko chini ya sheria, tuko chini ya neema. Ni kweli, tunajua maana yake. Ukiongozwa na Roho Mtakatifu, matakwa ya kimwili ni haya, matakwa ya kimwili yako wazi. Tusijidanganye, anoshwa haa vishwa na ya kimwili aliye ndani anayefanya kufanya haya, huyo si Roho Mtakatifu, ni roho mwingine. Ya kwanza uzinzi, uzinzi na uasherati, uasherati ufisadi, ufisadi. Choyo, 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 choyo.
kumuliaka Mungu. Endelea kutafuta. Utafika mbinguni usikie sifa. Wezi hawaendi mbinguni unless wabadilike. Upendo ambao unataka usio utukufu wa dunia, upendo wa Mungu.
Nyingi sio upendo. Upendo huvumilia. Upendo huvumilia. Upendo hauvumilii. Upendo Wake your
na ndio maana matendo si haya ya Roho Mtakatifu. Tulili na kiroho si kwamba unapenda kuweza na mtu kunalelea. Hata shetani mwenyewe hana uwezo wa kufikia nafsi yako. Mpaka wewe mwenyewe umpe. Hata mama yako, baba yako, ndugu yako, mume wako, mke wako, boyfriend wako, girlfriend wako, rais Ruto, hata Raila hana uwezo wa kufikia nafsi yako unless wewe yapatie mwenyewe. Mungu mwenyewe anasema niko mlangoni na bisha atakayefungua. Mungu mwenyewe anasema msamaha. Alikuumba kwa siku wewe, lakini hawezi kuokoa binadamu wewe kusita. Wokovu alikuumba bila mshahara. Mungu hata kuokoa bila mwezi mwingine na kwa kuwatana kwa kuwambia mpaka wambia mwenyewe hicho kisima kitabaki chafu mpaka wewe mwenyewe ufue. Endelea kuvumilia wema. Watu wanasema jamani, jamani wewe. Unajua si kwamba hakuna mtu mwema au mtakatifu, sababu shetani anakuwa na mambo gani? Hatufanye mazuri kwa wale wale wanasema. Lakini kweli kwa ndani yao watakuwa na jua huyo mtu. Watakuwa na jua. Na wako kwenye shida, watakuwa wewe kama ni mwema. Watakuwa na roho. Hao wale wanasema wako kwenye shida, watakuja hapo siku kama Thank you.
sina rahisi, sio lazima ungoje mafundisho kama haya niombee. Kwa nini usiwe na tabia ya kuniombea? Unavunja unachukua hatua kama unaendaa kwa ganga la mchana, unavunja roho, unachoma zile vitu, usibaki nazo. Kama una maroho ya kama nilivyosema masababishe zile zilicha choma kwa kabisa, usiende bila kuingiza kwenye dhambi kwenye hatari. Kama ni boyfriend au mpige mwambie imekwisha, na Yesu nioe kanisani. Kuna hasara au kuna gharama? Kuna gharama ya kuwa mfuasi wa Yesu, na Mungu atakulazimisha kutambua mwenyewe. Ukiamua kuwa kwa shetani, alishachinjwa sadaka, amefanya kazi yake hii bado inakoma. Hapo ndio ndio kuhubiri kwa msingi wako. Siwezi kukulazimisha kama Yesu anakulazimisha mimi nani? Mimi nami ni kuhubiri niondoke. Kwa msingi wako, maisha ni yako, ya kwangu naishi. Nitaulizwa ya kwangu, nitaulizwa ya kwangu. Kama Roho wa Mungu yuko ndani mwetu, matendo ni dhahiri. Hebu tuende kwa Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 22 na 23. Samueli wa kwanza 15 mstari wa 22 na 23. Huyu ni mfalme Sauli. Wakati alifanyika mfalme, alikuwa anamtegemea Mungu na roho wa Mungu. Alikuwa akiona Wafilisti wanakuja kupigana nao, anakimbia kwa nguvu, anakuja, Mungu nifanye nini? Hakujua kupigana, hakujua kuwa mfalme. Alikuwa anamtegemea Mungu. Wengi wetu kabla hajamjua Mungu vizuri, alikuwa anamtegemea. Lakini siku hizi tuna experience, tunaona tunaweza kwenda bila hata kumuuliza Mungu. Tunafanya mambo bila kumshirikisha Mungu. Hasa siku moja baada ameshinda vita kadhaa, Mungu anamtuma vitani, anamwambia Sauli uende kwenye vita, na baada ya kupiga vita usibebe chochote, chomeni kila kitu, urudi hivyo hivyo. Walipoenda akashinda vita, akaona kuzuri, ingawaje Mungu alisema tusibebe, hizi ng'ombe na mbuzi ni nono sana, hizi zitakuchomwa kabebe. Uaminifu wa Mungu wamekosa kutii the Lord. Huyu Bwana unayemwita Lord, lakini hatumtii. Utamwitaje Lord na umtii? Kama ukikiri kwa kinywa kitii ya kwamba Yesu ni Bwana, hata ukikiri lakini hautii, hauoneshi kwa Bwana. Ndio maana nasema na kuamini moyoni, matendo yenu yanaonyesha kwamba mnamwamini yeye Bwana. Hapo ndio mtaokoka. Sema wokovu ni tunda ya mambo yako mawili, ukiri kwa kinywa na kuamini moyoni. Na kuamini moyoni, matendo yako yanaonyesha kwamba kweli umeamini. Sauli akabeba mana. Ndio nabii Samueli anatumwa kwake, anamuuliza kwa nini umefanya vile, anadanganya. Askari wangu waliona zile ng'ombe nono, wakabeba, tuje tumtolee Mungu sadaka, tuje tumuhonge Mungu. Unatafuta mali kwa njia ambayo si sawa, anamletea Mungu, ukiamini kwamba nikimuhonga Mungu anaweza kanihukumu. Na vile ndio Bwana Mungu alijificha tukonani, juamini alikuwa na mpaka laili ya kumuhonga. Kama Mungu angekuwa mwonekano, matajiri angekuwa panga laili kutoka mhongo ili wapate Roho Mtakatifu. Tunaona jamaa mmoja kwa Biblia anaitwa Simoni, alitaka kuongana ili apate hiyo nguvu. Aliona mtume anafanya mjini, akasema jamani, hata mimi simnipei kuwa hata mimi. Haipatikani hivyo, lazima mwandae hekalu pate nafasi. Nabii akamwambia Sauli, alimwambia ni Isaya 22:25. Ndipo Samueli akamwambia, je, Mwenyezi Mungu anapendelea zaidi dhabihu za kuteketezwa na matambiko kuliko kuitii sauti yake? Tazama, kumtii yeye ni bora kuliko matambiko. Kutii Mungu ni bora kuliko matambiko. Kutii Mungu ni bora kuliko sadaka yoyote. Kutii Mungu ni bora kuliko kila kitu. Sadaka ni nini? Inawezekana ukose kwenye jumuiya,
Kristo lake kulitoka. Inawezekana ukose kwenye charismatic movement, hiyo ni sadaka kulitoka. Praise and worship, intercession, hiyo ni sadaka. Inawezekana kuja kwa kuosha kanisa, hiyo ni sadaka. Lakini Mungu anakuambia utii ni bora kuliko sadaka sote. Hata ukifanya haya yote kuhusu utii, unamwaga yote. Endelea. Na kumsikiliza kuliko kumtafikia mafuta ya mbegu. Uasi ni sawa na dhambi na kupiga dhambi. Uasi. Kutokumtii Mungu ni sawa na dhambi ya ni sawa na kupiga nini? Dhambi. Tafsiri inasema ni sawa na dhambi ya nini? Uchawi. Kutokumtii Mungu ni sasa na kuwa mchawi. Asa nisikilize. Ulipobatizwa kama vile tulielezwa kwenye Matendo ya Mitume, walichoma mioyo, wakauliza tufanye nini, wakaambiwa kila mmoja atubu, wakafanya toba ya kweli, wakabatizwa, Roho Mtakatifu akawajia, wakafanyika viumbe vipya. Roho Mtakatifu, sema kwa mfano, na hapa tumeka hapa, hii jani, maji haya clean, meupe, white, ama clear, tuasio ni mwili wako. Ulipobatizwa ulifanywa kiumbe kipya. Ukawa hivi. Ukajaza Roho Mtakatifu. Tuasima ya maji ni Roho Mtakatifu. Ukawa kiumbe kipya. Matunda yanayozaa kama Roho ndiye yuko ndani, upendo, amani, uvumilivu. Na hekalu liko safi. Ndio maana Roho kwa maana umefanya toba, umekataa uovu, ukabatizwa, Roho akaja akakufanya kiumbe kipya. Sina kama mzuri. Hivi ndivyo Samweli alivyokuwa. Wakati Mungu alimwita, akamtuma Samweli akamwagia mafuta, Roho Mtakatifu akamjia, akambatiza kama kiumbe kipya. Lakini leo amekosa kusikiza Mungu. Mungu anamwambia utotii ni sawa na kwa kwa hekalu, kwa kisima. Kisima kimeweza kufanya nini? Ndiyo anamwambia utii ni bora kuliko dhambi. Sasa wewe unakosa utii, hivyo hivyo kwenye kisima hicho, kwenye mwili wako, hekalu la Mungu kuliingia maji kutupu. Uasi ni sawa na dhambi ya uchawi. Wewe na uchawi na uasi hamna tofauti. Na huko kanisani, haleluya uchawi. Endelea. Na kiburi ni sawa na uovu na kuabudu vinyago. Kiburi, kiburi, pride ni sawa na uovu na kuabudu vinyago. Kiburi ni sawa na kuabudu shetani. Kwa sababu shetani alikuwa na kiburi mwanzo na akatimuliwa mbinguni kwa ajili ya kiburi. Mimi na wewe hapo kwa na kiburi tumekuwa na ushetani. Mungu ni mnyenyekevu. Yesu kwa Filipi 2 mstari wa 5 anaendelea. Yule asema Yesu alinyenyekea na kutii mpaka kufa kifo cha aibu msalabani. Kwa sababu unyenyekevu na utii, Mungu akampa jina lililo majina yote. Ukikosa unyenyekevu utakuwa na kiburi. Dunia ya leo, hata watoto wetu tunawafundisha kuwa na kiburi, sio unyenyekevu. Hasa ukiwa na kiburi, hekalu unafanya nini? Kiburi. Haya mambo mawili yalifanya Mungu amkatae Sauli kama mfalme. Hebu malizie. Kwa sababu umekataa amri ya Mwenyezi Mungu, naye amekataa kuwa mfalme. Kwa sababu umekataa amri ya Mwenyezi Mungu, naye amekataa kuwa mfalme. Mambo mawili, kiburi kiko ndani na uasi ndani, kwa sababu hiyo amekataa.
Njoo Roho Mtakatifu mfariji. Njoo Roho mleta uzima. Njoo tuangazie, njoo tuongoze, njoo tufundishe. Njoo utuponye akili zetu, miili yetu, nafsi zetu, roho zetu. Njoo tunakuhitaji uendelee kutufundisha na kutuongoza. Hata tunapoendelea na mafundisho haya na sala hizi, tunakulilia Roho wa Mungu, wewe Roho wa kweli. Njoo tufundishe kweli yote, utuongoze kwenye kweli yote hapa duniani, na mwishowe utufikishe kwa uzima wa milele. Kwa njia ya Kristo tunaomba na kuamini. Amina. Sehemu ya pili ya somo hili bado inaendelea. Bye bye. Napenda kushukuru sana kwa ajili ya kusikiliza channel hii ya YouTube ya Steve wa Yesu. Na kama umependa mafundisho haya, unaweza bonyeza kile kidude cha like, na pia bonyeza kile kidude cha subscription na ile kengele ya notification, ili kila wakati fundisho mpya linarushwa kwenye mtandao huu, unapata ujumbe mdogo kwenye simu yako. Asante sana na Mungu akubariki. Bye bye.